kuna watu ambao hawajalipwa pesa yao. Na nimekubali ya kwamba hawa watu tutawapatia, tutawataftia pesa yao kabla ya El Nino kuwafukuza. So Mama Alice, wewe CS wetu, upange na wizara yako, ukuje utatue hiyo matatizo ya, ya watu wa maji wa Karemenu na vile vile. Pia pale niambiwa na mjumbe wenu mnataka maji ya Karemenu hata watu wa Gatundu North wakunywe. So pia tunawataftia pesa mahali hiyo maji inaweza kufika kwa gravity. Tutawapatia pesa ya kufikisha maji kwa watu wa Gatundu, mahali Gatundu North hii, mahali hiyo maji inaweza kufika. Lakini pia mkubali ile maji ya Ndarugu tuweze kujenga ndio muweze kupata maji hapa Kamwangi. Lakini mimi naona mumepinga. Sasa mbona mnapinga? Sasa mnataka nitoe maji wapi ya kuwapatia? Mnataka pesa kwanza? Mnataka nini? Lakini lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali ngine maji. Na hii ya Ndarugu. Hapana, lakini tutakuja tuongee. Mniambie shida iko wapi ndio nitatue. Kama kuna shida mahali, si mimi ndio ni rais? Si mimi ndio naweza kupanga? Sasa mimi nataka tukuje tukubaliane na nyinyi, kwa sababu hamwezi kukaa bila maji. Si lazima niwapatie maji? Ama namna gani? So mimi nataka nikuje nikubaliane na nyinyi, hiyo maji itatoka wapi, itatoka namna gani? Kama ni pale Ndarugu iko na matatizo, tafadhali mnifanyie maandamano, mniambie shida iko wapi, nitatatua hiyo shida. Nekuo? Munasema nikuje? Tukubaliane? Mbele ya maneno yote? Haya, nitapanga vile tutakuja tukubaliane. Nekuo? Lakini si lazima tutoe maji, jameni mkunywe maji? Hiyo ni mzuri, mkunywe maji na tutapanga vizuri. So tumekubaliana mambo ya Ndarugu na maji, tumekubaliana mambo ya Karemenu na maji, na tulikubaliana watu wa Thika pia watakunywa hii maji ya kutoka hapa Karemenu. Tumekubaliana? Pamoja namna hiyo? So otherwise, asante sana. Wacha nimuite